Aki, aki acha nijiongee tu. Aki mimi niko njaa mama. Niko njaa. Aki si niokolee tu kama ndizi kamoja ama at least aki nirudishe nguvu kidogo niendelee kutafuta job. Aki asante. Sawa. Mungu akubariki. Amen. Sawa, asante. Hebu kuja. Unaweza kuwa anasema ukweli na wewe unaona ni joke. Si ndio? In fact, hebu kaiza mzigo zako chini kwanza kidogo. Unaona hapa hivi? Hapa tunaweza kurekodi. Ukoaje lakini? Niko poa. Hebu nikuulize. Mbona umenipatia mandizi mbio hivyo? Unajua mimi niko na watoto. Ana nimefeel kwa roho yangu. Anaweza kuwa mtoto wangu na mtu mwingine amekutana naye na mtoto wangu anasema ukweli ako na njaa. So akimsaidia hata mimi nipate hiyo information kuna mtu alifeed mtoto wangu hata mimi nitafurahi. Wow. Sababu mimi ni mzazi. Wow. Mimi nanga hivi nikitafuta wale watu wako na roho poa kusaidiana sawa. Na nikipata mtu kama wewe mwenye unaweza sacrifice part of your profit usaidie mtu mwenye ako njaa pia mimi nambaia lunch. Sawa. Sasa mimi niko na lunch yako leo. Thank you. Oh my god. Oh god. I have your lunch today. Siko sawa hiyo. So, thank you so much. God bless you. Na uteremsha na soda. Oh, thank you so much. Sawa. Thank you so much for watching. Warembo, kujeni niwauzie haka kanisa note kazuri ka pink. Alafu tuko na magari mengi sana to choose from. Ni contact to meet kwa yard yetu, nikuonyeshe what we have.